Baraza la wazee wa Njuri Ncheke kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi wameomba uwiano kati ya kambi mbili zenye ubabe katika kaunti ya Meru baada ya bunge la seneti kumuondolea mashtaka gavana wa Meru Kawira Mwangaza kutokana na wawakilishi wadi kukosa imani naye. Wazee hao wakisema wataanza harakati za kuunganisha pande hizo mbili hasimu ili kuzuia mvutano mwingine wa kisiasa katika kaunti hiyo. They are bored with a lot of wisdom. Most of these wazees, they know what they talk about. They are very advanced in age. They are also advanced in education. Most of them, they are retired senior civil servants. They are not the normal wazee. Wale wengine wanafikiria ati hii ni wazee ati wana elimu wana nini. Hii ni wazee wako na elimu na a lot of wisdom. Ni wazee wengine wamekuwa ma councillors, wengine wamekuwa ma education officers, wengine wamekuwa ma chiefs, paramount chiefs. Ni watu wako na wakili na ni watu wamesomea ile kitu tunaita alternative justice systems, ambaye tumefunzwa, tumeenda masomo. Na hiyo ndio kitu tunataka kutumia, tuone hiyo masomo yetu tunasoma kama tunaweza kusaidia mi kaunti yetu ya Meru ikae vizuri. Na hiyo ndio maombi yetu, tunataka Meru ikae vizuri, tuendelee vile ilikuwa inaendelea. This is our third governor, tumekuwa na the first, the second and the third. Tunajua kuna kuanga na maneno katika nini, katika mbunge, hii assembly. It has been there. It was not easy for Governor Munya. It was not easy also for Governor Kiraitu. They have been having issues with the assembly members. But most of these issues, watu wanakaa chini, wanaongea, they are sorted out. Kulingana na wazee hao, wataita uongozi wa kaunti hiyo ukianza na governor, senator, wabunge na wakilishi wadi katika mkutano katika kipindi cha hivi karibuni. Wazee hao aidha wameutaka uongozi wa idara ya wanyamapori kukabili ongezeko la wanyama wanaoadhiri mimea ya wakulima katika eneo la Tigania na Igembe. Tunaomba kenda viwezi wetu. Mambo ya ndovu imekula masamba ya watu, hata ukienda saa hii ndovu mingi iko kwa masamba, inakula marawe, mahindi. Na tunawaomba kwa heshima kuu, mambo ya kuenda kuandikisha ombi, tumeandikisha, tumechoka. Hatu taenda kuandikisha ombi tena ya nini? Ombi zate ndio itanefatia chakula. Kilo moja marawe, wale wakulima walinunua kilo moja shilingi 200. Na saa hii wakati sasa marawe imekuwa, mdovu naye ingia kwa shamba. Tunaomba tafadhali wafunge mdovu yao, sababu sisi kama Wameru hatuna faida kamwe. Nikiripotia runinga ya Northcast TV, langu jina ni Hashim Jimal. We'll be right back.